voilà, que là, il faut m'en aller. Ma tu m'en as nani? Maurizio, ma tu m'en as nani? Chunga sana, quindi non ti fai mai. Kiburi sana. Huyu ni kiburi sana. Hizi taarifa lazima zifikie mkuu. Kwa sababu mchongo wetu haiendi, ndio hao wanasababisha. Hao ndio sababishaji. Spin sana. Umepoteza. Umepoteza sana. Unajifanya jasiri sana kuingia katika himaya ya umauti. Sasa mheshimiwa, mwinue Emsema, umetumwa na nani? Uso wa bubu mkuu, mimi na sasa naye huyo huyo anajanja. Kaptupeni, ana mazala huyo. Afsema nini? Unatia mabubu mazingua. Mbona uko rangu na kukushia? Sema nini? Ana mazala. Sasa naye mkubwa na mimi na sasa naye huyo. Mtupe na mazala asubuhi huyo. Peleka huko. Mimi mwenyewe unajua nahangaika, sita tafuta, sita kubizwa najua. Anapambana unajua. Sita ndio kama kali sana. Utakuja kumfanyia mtu kitu mbaya, afanyie mtu kuja kuna mimi na roho mbaya. Sisi tushaishi mabichi huko, na roho mbaya.